Karbatula. Tutatengeneza, tumetengeneza, hajatengeneza. Mimi nataka niwatangazie my brothers watu wa Isiolo na my sisters. Ya kwamba, ile ahadi tulitoa hapa. Ya kwamba, tutajenga barabara kutoka hapa Isiolo, iende Modogashe, mpaka iende kule Mandera. Hiyo barabara inaanza hivi karibuni. Na mimi nataka niwaambie, hii Isiolo lazima tuibadilishe kwa mambo ya miradi ya maendeleo. Tunakubaliana? Isiolo tunaelewana? Tukakubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya watoto ya hapa Isiolo. Ni kweli? Ndio sababu hiyo mimi mwenyewe nilikuja nikaanzisha Technical Training College ya Isiolo North pale Lefti, na tumetengeneza Technical Training College nyingine ya Isiolo South pale Kalbatula. Mimi nataka niwahakikishie, nia yetu ni kuhakikisha kila kijana hapa Isiolo apate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele watu wa Isiolo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tukasema